mkubwa. Mkubwa. Sasa ingia. Ingia ingia. Wapi hii gari mtu akiingia? Ni kama umepanda ndege hata kama sijawahi panda ndege. Ati? Nasema hii gari nani kuuliza? Unajua mimi kuna swali linanisumbua sana. Sasa kuuliza, unajua wewe ni mimi rafiki yangu. Na kuuliza sasa venye nakuwa na hii gari kubwa. Kwani wewe unajua mimi naona wewe ni kijana mtoko sana, sio mzee kama mimi. Pesa ulitoa wapi? Na hiyo ukiwa kijana mtoko hivi. Ama ni ya wizi? Hata watu wengi wanaliuliza hivyo. Watu wengine wanasema tunaabudu shetani, lakini mimi hata sio Nairobi. Nini wa kukuja? Na hii Nairobi unafaa ujiulize, ulikuja kutafuta kazi ama pesa? Mimi hii Nairobi nilikuja kutafuta pesa. Sasa wewe kama ulikuja kutafuta kazi, wewe enda ka ndio ufanye kazi. Mimi nilikuja kutafuta pesa. Mimi niko na kampuni. Sasa wewe mtoto mdogo ulikuja ukafungua tu kampuni? Hapana. Niko na kampuni. Si eti mtoto mdogo. Niko na experience pia kwa sababu nilifanya kazi nje pia mimi. Sasa niko na kampuni inaitwa Luverot na nina recruit watu kazi abroad na Canada na hata US ukitaka. Penye popote unataka. So mimi ni agent. I have an agency inaitwa Luverot Agency Limited. Luverot Agency. Sasa nikuulize, nyinyi ndio mnakamata hii watu ambao hawana kazi huku Kenya? Hatukamati watu. Tunawapeleka America. Mtu mwenye anataka kazi, unajua ukitaka pesa unakuja kuuliza hiyo kazi na pesa, kwa sababu lazima ukue na pesa. So wewe ni either utafute pesa ama utafute kazi. Sasa mimi nikuuliza, nimejua mahali ujinga yangu iko. Mimi nilikuja nikatafuta kazi ya Osman na ndio maana nafanyishwa kazi ngumu hivi. Nafanya kazi masaa 24 na mshahara ni kidogo. Wewe ulikuja ukatafuta pesa. Pesa tu. Akili tu ukashanganya akili. Ukaona hapa Nairobi watu wamekuja shughuli, wewe umekuja kutafuta kazi, mimi nimekuja kutafuta pesa, mwingine amekuja kutafuta mimba, mwingine bwana. Sasa ni wewe unajua kinyo kimekuleta hii Nairobi. Hii Nairobi si haina mwenyewe. Wewe utafuta hapo. Wewe uko na akili. Sasa nikwambia uko na akili na umeoa? Niko na bibi. Bibi yako anafurahia sababu hii ni akili tu kwa ilioa. Asante sana. Wewe umenifurahisha sana. Sasa kwa hivyo sasa nikuulize, unaweza nipeleka huko America? Naweza kupeleka. Lakini lazima ukuwe na passport, nikutayarishie visa, work permit, hiyo mambo yote kama unaenda kusoma. Lakini sana sana usitoke hapo uenda kusoma. Unaenda kusoma hiyo ni pesa. Sio ni hiyo ni masomo. Sasa nikuulize tu swali ya mwisho, umenisaidia sana. Na wewe ni mtu mzuri. Naona hapa kuna hii mtu kama ile ya kubeba mkubwa ya hii ni yangu ya campaign. Nitakuita usimame hapa juu tufanye campaign. Unaona inafunguka unasimama hapo. So unaweza simama? Simama, unaweza simama. Sasa nitasimama. Unasongesha hii kiti. Unajua hii kiti ni automatic, unasongesha mbele, unavuruta nyuma. Unaona mpaka mwisho, alafu sasa unasimama, hii unalalisha kidogo pia, unaona? Ndio na kuondokea ikitengenezea njia. Hebu simama. Simama uone. Siogope. Siogope, utaanguka. Sasa ukitafuta pesa, utakuwa na gari kama yona. Unaona hati mpaka wapi? 2022. Mimi nasimama kama president. Na mimi. Utafuta pesa, ununue gari. Mwuzuri. Mwuzuri doi. Abu niyo na hii kofia yako mwa.